nitatoa warning. Nitatoa warning na Wakenya wote kwenye siki maneno. Warning yenye natoa on Friday, kila mtu mwenye ako Nairobi, kila mtu mwenye ako Nairobi, si tunawabembeleza mkuje Kampunji. Na naambia free, mkuje ama mpigwe. Choice ni ngapi? Mpigwe. On Friday tunaambia watu wa UDA, choice ni mbili, mkuje kwa mkutano ya Raila Molo Ding ama wafanye nini? Wapige. So nikimalizia, hakuna kitu William Samuel Ruto amefanya. Ukweli ya Mungu, hakuna. William Samuel Ruto, wewe mwenyewe unajua hakuna kitu Ruto amefanya. Kama chumi ilikuwa 5 bob, Ruto ametoa chumi from 5 bob hadi 30 bob. Ruto aliingia unga kwa 140. Ruto ametoa unga from 140 to 80. Ruto aliingia school fees ikuwa 17,000. Sasa ni 45. Nimejua hauna bibi, wewe hauna bibi, hauna bibi. Nini wote hauna bibi na hauna watoto. Mwenye amekoma kili. Na unajua wa Kenya bado ni wajenga. Leo ndo nimeona mama mboga. Asante sana mama mboga kukuja Jakaranda. Wewe ni mtu wa pikipiki. Wewe ni mtu wako. Haya, kuna mama mboga. Wewe ni mama mboga. Asante sana. Leo kuna mama mboga. Na kuna tarikibu mjango. Wacha tubujibu. Pikipiki na kamoja tu. Sawa. So leo tumeona mama mboga ya William Samuel Ruto na mtu wa pikipiki wa William Samuel Ruto. Hata hao wanajua tu maisha ni ngumu. Na ukaona mwenye na support William Samuel Ruto, mtu ya kwanza, kitu ya kwanza, ana kili mzuri, inafaa pereko madhare apinwa kili. Kitu ya pili, sio Mkenya. I think kama mna support William Samuel Ruto, I think mnausa kahawa. Nyinyi ni wa Kongo. Nyinyi ni wa Kongo. Juu mwenye anajua penye Kenya na yetu. Abu niambie, Ruto akuna 8 months sahi akiwa president. Abu niambie, William Samuel Ruto akwe president 5 years. We sahi, abu niambie, na wendi unanambia sahi, ati unangoja maisha, maisha irudi chini, ndio oe. Hakuna siku bwana naambia vijana kama uwezi wako kwa serikali ya William Samuel Ruto hautaoa utakufa. Juma hizo nitakuwa ngumu zaidi. Na Ruto apendi wa Kenya. Abu niambie sasa, Ruto ameanza kuuza Kenya mdogo mdogo. Sasa hii plot kidogo anakata anauza. Uganda uliona sasa sokeza. Sasa hii Uganda imekuja hadi karibu na Siaya hapo. Ethiopia, hivyo tu amesongeza. Hivyo tu. Na bado mnapiga mdomo, kuna support William Samuel. William Samuel Ruto, tunakuambia free. On Friday, ni kesho tu. Tumeongezeka. Malala amerudi Azimio. Watetezi wa serikali. Wako njaa.